Tanzania na kazi unayofanya. Mimi naitwa Peter Mwembe, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania. Tunaomba utuambie kwenye mkutano huu unatarajia utatokea nini? Kwenye mkutano huu wa viongozi wa Afrika kutoka Tanzania, watakuwa wanazungumzia mkutano wa diaspora, jamii ya Waafrika kutoka nchi ambao waliondoka Afrika ama kwa kupenda au kwa kutokupenda, na wakajikuta wanakaa nje, lakini kule wanapokaa bado wanajitambua kama Waafrika. Kundi hilo la watu ndio wanaitwa sasa. Hapa tunazungumzia swala zima la wanadiaspora kuwa pamoja na kuwaleta wanadiaspora katika mikakati ya maendeleo. Ndio tunasema uungane kwamba tunakaribisha wanadiaspora kutoka duniani wajiorganize ili waungane na Waafrika katika mikakati ya maendeleo. Pili, tunasema kwamba tunapoungana hapa Waafrika na wanadiaspora pamoja, kukumbuka utashi na kujivunia watu kutu kwamba sisi ni wazi, tuna historia moja, tuna utamaduni moja, tuna mapambano ya moja, tunakataa ukoloni wa aina zote, wa rangi, wa kila kitu. Kwa hiyo tunaungana na umoja wetu unaotufanya tujione kama sisi naifanya EU umoja wetu wa Afrika uongeze ukanda wa sita. Sasa hivi tunao ukanda wa kusini mwa Afrika, tunao ukanda wa Afrika Mashariki, tunao ukanda wa katikati, tunao ukanda wa West Africa, magharibi, tunao ukanda wa kaskazini. Tunataka tuongeze ukanda wa sita wa diaspora nje ili na wao washiriki pamoja na sisi katika ndicho kutengeneza. Hiyo ni mambo ya kuunda mkoa wa sita wa diaspora, lakini pili kujikumbusha wenyewe kwamba sisi ni Waafrika, nazo tunajivunia kwa sababu tuna historia moja, tuna utamaduni moja, na tunapambana kwa mapambano. Sasa na huo mkoa wa sita, unaona kama utaongezaje maendeleo ya Afrika? Ndio utauliza wewe na mimi nitawauliza wenzangu. Nyinyi tukiwachukua kuwa mkoa wa sita, mtafanya nini katika kuendeleza mchakato wa maendeleo barani Afrika? Na hii ndio changamoto, si swala la kueleka tu, lakini la muhimu hapa ni kujua wao watafanya nini kusaidia mchakato wa maendeleo. Je, wataleta pesa? Je, wataleta uwekezaji? Je, wataleta interaction space? Je, wale wanaokuwa sports kwa mfano kuna watu wamebahatika kuwa wanamchezo mashuhuri wa masuguni basket. Je, zile pesa wanazipata wanaweza kuwasaidia mama na mtoto mdogo wa Afrika? Ni maswali ya kuuliza.